so weary. When troubles come and my heart burdened be, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Tunakuabudu tukisema wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu umetukirimia neema hii ya kukutana hapa wakati kama huu ili tulitukuze jina lako. Asante kwa sababu ni mapenzi yako sisi tuwe hai. Tunashukuru kwa uhai huu. Tunashukuru kwa nafasi hii umetupa ya ushirika moja ili makusudio ambayo imetuleta huku ikuletee sifa na shukrani. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ya kibali chako Bwana. Baba, najua hatuwezi simama na bidii yetu wala wema wetu. Lakini tu ni kwa neema na wema wako na huruma zako. Tunakutambua wewe adhuhuri ya leo, tukisema bila wewe hatutaweza. Tuongoze kila hatua, tuongoze mienendo yetu, tuongoze kwa kila wazo, tuongoze kinywa chetu Bwana. Ili lolote tutakalofanya kuanzia hapa na kuendelea, Baba, nikakufikie na sifa na shukrani zinakurudie. Tunashukuru Bwana kwa sababu tunajua kuwa sababu za kuwa hapa. Baba, umetamalaki. Baba, ni wewe mwenye kupeana mali yote. Fedha na dhahabu ni zako. Baba, tunashukuru tukijua tunachohitaji ni kidogo sana tukilinganisha na ukuu wako na kipeana kwako. Tukiomba mbingu iliyofunguka ikatufungue mawazo yetu na mioyo yetu, mifuko yetu na mikono yetu, tukajue Baba siri za kupeana, siri za kusaidiana Jehova. Kwa sababu umetuweka nafasi kama hii, asanti, asanti Mwenyezi Mungu. Tembea nasi, tuomba Roho wako Mtakatifu akatamalaki sasa, nayo damu ya Yesu ikazidi kutufunika. Yale yote yamepangwa, tunashukuru, na ni wewe umeyafikisha. Yale yote tutakayofanya, Baba, tunashukuru kwa sababu tutatoka hapa Baba tunayetambua. Asanti kwa kila kijana yuko hapa, asanti kwa kila mama na baba Jehova, wazee wote, watoto wote, kwa sababu umetuita katika kundi hili ukiwa na sababu. Bakazi ambayo imefanywa huku hospitalini, Jehova, tunasikia ushindi wako. Letu tu ni kufanya mahali palipo petu. Na wewe ukaendelea Jehova kupa dada yetu nguvu na kumsaidia Jehova. Na tutakapoona ushindi akifika hapa, tunashukuru pia. Asanti kwa familia, asanti kwa marafiki, asanti Jehova kwa majirani wote, kwa sababu umesimama nao na wamesimama na hawa Mungu wetu. Pokea sifa na shukrani Jehova. Tuendeleshe sasa. Chukua ushukrani Mwenyezi Mungu. Take control over everything, O King of Glory. Because we have surrendered everything to you. Take control, my Father.
Asanti kwa sababu utatuongoza. Na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Nikipata mtu wa kuongea anakuwa na 100 na leta hapa. Nisikie arabi. Kwa hiyo nikipata kuongea hapa 100 na leta kiani. Simu yako ikilia hapa tena 100 kiani hiyo hiyo. So wapo nasema simu baada tu ikae hapo. Ile pia tunataka amenipa uhai. Amenituliza moyo wangu na kunipa maarifa ya kukaa pamoja na yeye. Manake ameniongoza katika safari yote katika ulimwengu huu niendelee. Manake zaidi ni kuwashukuru kwa ajili ya kuja kwenu na kujitolea na moyo wenu urahi pamoja na yeye. Kwa hivyo hapa nimeshukua tunakaa na wazee hapa kanisani. Wakati waliposikia jambo hili limekuwa ni gumu sana kwangu nikiwa peke yangu. Wakaja kwangu nyumbani. Wakaja kwetu kule nyumbani, iwa wakone kuhitu. Wakaja kule nyumbani, wakana wao, na kwa niuliza vile tunaweza kusaidiana. Na wakaniambia ni vizuri kuona marafiki, manake ni agent, niwene marafiki kadhaa, na alafu watusaidie, ama tuweze kuwa kopa kidogo, ili tuweze kupata pedha kidogo, manake ilikuwa nahitajika, imidia nisa hiyo ilikuwa nahitajika kama 600 na kitu. Na wakati tulipokaa chini na wazee nikaona si vema kwa katika kodi bora kana nao. Alafu tena wakaniambia lakini kabla hujaji basi nikaona si vema tena pale kukopa tena kule nje. Hata usimane na mtu ningetao ni ajana mtu ni ajana happy si yako la tuwea. Eu wakati tulipokaa chini basi nikaona ni vema. Nao wakashughulika sana na watoto na tukaona ni vizuri. Na mambo mengi tutaongea hapa leo. Tutaweza kuanza kwa na wewe mambo mawili tu. Tunuze kidogo mambo zaidi. Kwa sababu ukienda kule unakuwa admitted. Baada after 1 week kufanya operation na kutibiwa kutoka wiki moja hivi tu kimalizia kutoka hapo tena vile vile unaanza kuongezewa pesa nyingine. Hii kila siku unalipa nyumba, unalipa dawa, unalipa kila kitu. Maana hata hiyo si biashara tu unafanya vile vile maana kwa wafanyakazi wengi. Hiyo hospitali inaitwa Kushia Hospital. Huko naitwa Ahmed bani kutoka naitwa jini ile kwa watu kwa Roma spare ndio kwa kuna mambo mengi kwa hiyo hospitali maana ni kutoka kubwa ni kama ni nani kwani kwa kitu na yote ni hospitali. Kwa hivyo tunaona wazi kwamba hawa watu vile wanashughulika hapa au vile vile wanahaja na pesa. Tuseme kisa tuseme mambo mengi sana. Ingeweza bwana Kimani aje tukasimame hapo mbele kidogo. Alafu awali kidogo tunaweza vile. Na jamii mambo mengine mambo mengi nitasahau. Kwa sababu nimekuja na shughuli mingi sana. Kwa hivyo kidogo kwa sababu tukana mtu mimi shakuri kule hii ni ramu ni daily yetu. Na mara kama sasa tuweze kufanya kazi kule hii sasa. Sasa naona ni vizuri tusaidiane siku ya leo kualika kwa sababu moyo mkunjuko. Vile nimekutolea ndio kwa kwamba tukolea ili tuweze kutoa ni deni hiyo iliyopo ili naye mama atumbie hapa tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Naye kazi ya Mungu ni nyingi na tunatakiwa kufanya kazi ya Mungu kwa chanzo. Kwa hiyo mimi nitamuuliza kwa nani mmoja aje simame hapo kidogo kwa niaba ya familia na vile vile atasema mimi nitafanya. Naye asema mimi familia ifanye na hii vile vile wakati tutamtendo bila kaomba na msi. Vile vile tumefanya familia. Alafu sasa vile vile maana kadri mimi kuna watu wengine tena hapa wengine ni simu wengine kwa salimu sana niombe tukutane leo mpokee salamu zake hivi. Je, asante bwana na wasalimu nyote hamjambo. Natukuzwe Yesu. Kwa majina kama jinsi ambavyo umesikia naitwa Mani Joseph na mimi ndiye ndugu yake bwana Musa Kamau wale mdogo wao. Kwanza natoa shukrani zangu nyingi kwa niaba ya familia kwa kanisa hili la Bethsaida kwanza kwa sababu ya kunihost na pia kwa marafiki wote ambao wamefika hapa. Niseme ya kwamba umeokoka na Kristo ni Bwana na amejidumisha na tumezidi kuona wema wake. Wakati mama wetu alipougua tulipata habari na tumekuwa tukijua jinsi ambavyo amekuwa akiendelea. Ndugu yangu Musa aliweza
kueleza ya kwamba wazee wa kanisa na marafiki pia waliweza kukutana na wakaweza kumweleza jinsi ambavyo anaweza kupata msaada, na kama jinsi ambavyo amesema ya kwamba wanasema wataweza kusaidia ya moja ama jile nyingine, na wakamweleza ya kwamba ni vizuri hata familia pia waweze kukutana ili nao pia wachangie katika hili jambo. Tulipopata ujumbe, sababu simu siku hizi zinafanya kazi nzuri, tulipata ujumbe na wakati huo tulipokutana, Mungu alitusaidia kama jamii, na tukaona ya kwamba turudi katika mifuko yetu na tuangalie mali ambayo tunaweza kuwa nayo ili tukaweza kuchanga kiasi ambacho tulikuwa nacho, na ili mama aweze kwenda kwa matibabu. Kwa hivyo jamii ilipatana, watoto wa Musa wote pamoja na sisi ndugu zake, dada zake, na Mungu akatusaidia tukaweza raise shilingi 1600 kwa siku hiyo. Nataka kutoa pia shukrani kwa hawa watu wote ambao tuliokutana pale. Ninajua wengine kwa sababu tuliitana kwa haraka hawakuweza kufika, na wakati tuliposema na tukaona ya kwamba hizo pesa zinaweza kutosha ticket ya kwenda na pia kusimamia bill kidogo ama kuweka deposit kule, tuliona ni vizuri mama sikae hapa kiugua ambayo imekuja hapa, ili mahali ambapo pamebaki uweze kusaidia, uweze kusikana kwa pamoja, na hii ikaweza hata kumkoa kule ngambo ama kule India. Sitataka kusahau ya kwamba kuna pia rafiki yetu mmoja katika hizo pesa 1600. Kuna rafiki wetu kutoka kule USA naitwa Moses Ewa, naye wakati alipopata hiyo habari pia akatupa shilingi 1100, naye pia ikaweza kutumwa kule India. Kwa hivyo jumla kuna pesa ambazo zimetumwa kule karibu 1600, na ukiangalia katika ile kiwango ambao ilikuwa imekadiriwa ya 1.5 million, inaona ya kwamba ukitoa hiyo 1700 ambayo ya familia ilikuwa 600, na hii ingine ambayo ilitumwa na huyo kijana Moses Ndegwa, babake ni mfugaji na ni rafiki ya Bwana Musa, tunaona ya kwamba ni kama kuna mbebaa kitu kama 1800. Na pia kuna marafiki wetu wengi sana, kwa sababu wakati tulipokutana pale tulitengeneza kamati ya familia kufahamisha, kawa pia na treasurer wetu ambayo wale walikuwa na WhatsApp, ambao waliingia katika hiyo WhatsApp walipewa namba yake ya simu, Edith Murade hapo hali huyo ndiye alikuwa treasurer wetu pale. Na ungekaribia pande hii tafadhali na kusaidia, kwa sababu kuna marafiki wetu wengi sana ambao wameweza kuweka fedha zao katika namba ya huyo msichana wetu Edith, ambaye ni treasurer wa familia. Naye pia nafikiri katika zile fedha ambazo tumekuwa tukitumiwa, ninajua ya kwamba kuna kitu ambacho amebaki nacho, na hiyo kitu sasa kwa sababu haijatumwa kule ng'ambo, nafikiri atakueleza na apeane katika kamati hii. Na pia ikiwa kuna mtu yeyote yeyote wa familia ambaye ametumwa na fedha zozote, nilikuwa ninaona ya kwamba pia naye atapewa nafasi ili awasilishe hizo pesa, kwa sababu tumekuwa tukipewa pesa na watu, na Mungu awabariki sana. Tumeshukuru sana na tunawapenda. Asanteni. Niko ni Edith Jojo na niliokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Na pia nawashukuru kwa sababu ya vile mmejitolea. Mmeacha mambo yenu mkuje kutusupport. Mungu awabariki sana. Pengine naweza saka kumshia Mungu shukrani kwa sababu ya operation ya mama. Amekuwa akiteseka, mnajua hiyo story. Na wakati tuliona at least atasaidika akiwa hata India,
tukaona ni vizuri aende, afadhali tutafute pesa baadaye, lakini at least amefanyiwa operation na tunashukuru Mungu kwa sababu alimparitiwa vizuri na akaamka vizuri. Hii wamekuwa wakiniwekea pesa na nyingi. Sasa sijui kama ile kitu alitoa mtoto kwa sababu kuna mpaka kama bishop ametuma saa hii 20,000. Wengine wametusaidia kila mtu kitu amekuwa tumeweza, na tokea hiyo pesa ni 102,000. Hii in hand, cash in hand ni 1,000, na kuna zile 20,450 niko nazo kwa M-Pesa. Niko nazo kwa M-Pesa, lakini hizi ni 51. Kwa jumla ni mbaki, umesikia ngapi kwa jumla? Anotupa how many kwa M-Pesa? Bwana, mufanye hesabu kwa shule. Bwana, makofi, thank you so much. Ningeomba kwanza radi KBM 972 yuko vizuri. Already wametuma 1,600 kule, si ndio? Hapa ametuletea wanuku. Sio hao watu wamejaribu, makofi mazuri bwana. Wewe ndio kaka mpya kwa hiyo ni makofi. Kama yanguka. So sio kama jamii kuna wengine wakakuja hivi wasifikishe hicho, na ningeomba nani aende kule kwa nini? DJ na Moses Mora, kwa Mora. Mora kwa mbele Mora. Enda kwa mestri kwenye mnasabisi kwa sababu tunao na hii. Familia kujeni sasa. Familia ndio tunataka kuambia tuje kwa marafiki. Familia kujeni tafadhali. Mimi nawaona. Kwa haraka kwa haraka. Hey, very much brother. Baba ya Idi, 10,000 na bofi. Thank you very much. God bless you. Tukao jeri kwa. Nilie Joki, dadake Mushai, tuna kwa makofi. Thank you. Joseph Mwangi, how much? 5,000 makofi kwa, thank you, God bless you. 10,000, na besha basha kwa nika higuru, wanapa ya basha, mikuru rana wakulu wata kumuku jikia, lefte nini, kwa kia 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 kia, kwa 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 basha, mwenye kwa kwa kwa. Jojo, mwega merete 10,000, mwega merete hizo za Jojo, 10,000. Jerry, 1,000, makofi. Kama upigi makofi, uniweke fedha kujaji hapo. Kama u 1,000 makofi, thank you very much. Ata wama, garungi ya family. Anone wikende basha, nikone bea shigana. Makofi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ine, nusu. 53,000. Jojo makofi kwa hawa, jamii. Thank you, makofi. Moses Food Stores and Fumbiri. Lako. Kwa baraka hawa, nukutubisha hawa kule Kericho. 10,000, makofi. Ina Musa, Grigere, makofi. Musa, makofi wake, griebo. Mama. Na ni wengi na zingine ziko kwa simu na utuweke pesa hapa wewe. Wana sema iko kwa simu na sikia. Makofi itatunga uza, marafiki ambao wanatupea itatunga uza. Ningeomba deacons wa wakija kukua metuwa hizo nyingi zingine, tunga uza nimesukuma, makofi kwake. John Mutu na mjua wa Donga. 2,000, makofi kwake. Mr. and Mrs. Manyara, makofi. 3,000, thank you very much. God bless you. Lete. Oja. Lete. Mary Wamboi, 5,000, makofi kwake. Duse waji kwa kiriye mwe, makofi. Thank you very much. Wale wa desturi wakiwa jiandae tafadhali, nataka pesa zenu kama mtaa nyinyi ndio mnashiriki na Bwana Mshai. 1500 kwa jina lako. Jobu, makofi kwa Jobu. 1500. Restruck. Wako hapa.
wamejaribu hapana mdogo wewe mama hapo ndio pokea makofi makofi tiani kwa makofi ndani dawa za makofi pesa makofi rapida haya sindikisheni let's go tafadhali kujeni sasa haya Aaron Ohio research 2000 thank you makofi Celia Boy ni 1000 thank you very much Tende zinaenda kazi moja. George kameta 2000 makofi. Huyo naye ameleta 2000 makofi kwake. Let's track wanasifikisha. Thank you 1000. 1000 wanasifikisha wa let's track. Lakini nitoa mwingine na baya tu. Okay, I'm 2000 makofi. Aya, our sister hapa. Kevue makofi 2000. Erna kwa metuwa zingine, 1000 makofi. Mabuke 1000 makofi. Ini ya Mokere. Mjanika nipesa ngatu. 1000 makofi. Una ni Mr. Mrs. No, Peter Ngige. Hapa hapa Ngige. Ni basi kwa maombolezi ni tunani Yunis Ngige. Ngige. 2000 makofi. Macedonia 5000 makofi. Kemani Erda 1000 makofi. Kama mpili makofi tatoka shida kwa nini? Okay, kwa sababu sasa hivi. Ebu kwa kiu wewe ukiwekea uniambie alafu nitangaze. Okay, asante Macedonia na sindikisho na 500. Thank you. Prendi 1000 katika kitu yako na kitabisho. Na namba simu. Mr. and Mrs. Ngama, 10,000. Makofi kwa hawa. Thank you very much. Reverend Ngeveji, mchungaji wa Njoro, 5,000. Makofi. Mama amesindikisha kwa 200. Asante sana. God bless you. 1,000 kwa Takamara. Makofi. Huyu mam amesindikisha. Asante. Lakini kabla hayo, sini Bethesda Church. Watu wa kanisa. Aya, kanisa tupanga raiti sasa. Hata baba kwa uja. Tuwe sifanya kasi mshu. Tuwe sifanya kwa uja meshaweni. Makofi kwa ndugu wetu Mainge 2000 3000 ngata makofi ende kwa tumeokota mkutano ambao tulikuwa hapa wale ambao wameketi kule 12000 makofi Sandi 1000 yeah asante kwa mam ameandika hapo thank you daktari 1000 usio 1000 asante Barikiwa sana 1000 barikiwa sana 1000 barikiwa sana eh 500 makofi ambigi makofi jamani 500 thank you very much 500 uko 1000 is on 2000 kwa 2000 kwa hapa wamekaa wapende 2000 thank you na unasindikisha thank you very much barikiwa sana Thank you 500. Usindikisha. 500. Usindikisha yes. 500. Usindikisha. Eh. Sawa. 500. Usindikisha. 600. Usindikisha. Unasema eh hii ni pesa nyingi 2000. Makofi kwa hapa. Asante. Usindikisha. Asante. Eh James Munene 5000. Thank you. Yes. Unasema hivi unakuja kama unakuwa eh. Apa tu bapa buka dona? 1000 makofi. Yes, thank you 500. Eh, apa tu bapa buka dona? 4000 makofi. 500 yes, 500 yes. 1500 yes. 1500 yes, thank you. Yes. Sudikisha yes. 700 yes. 500 yes. Aya. 2000 yes. How much? 2000. Ibsa, what do you want?
marafiki wetu kutoka kule Tongana, wapendwa wetu, Mother Church. Naitwa Presta Kivuba. 5,000 makofi kwake. Thank you very much. Naitwa Thomas. 2,000 makofi kwake. Yes, thank you. Our brother PCMF Secretary. 3,000 makofi. Thank you. God bless you so much. 3,000 makofi kwake. Thank you sana. Yes. 1,500 kwa mama, makofi kwake. Thank you very much. Tua 10,000 makofi kwake. Thank you. And tuma 10,000. Hizo pesa zote ziko kwa mshai. Sijui nani ataangalia mshai vizuri. Lazima asema ndio ndio. Ukija siku ya mazishi yangu utatoa pesa ngapi? Akaambiwa 1,000. Akasema leta 800 sasa hivi kule. Hiyo bili utaenda nikikupa kwa sababu hata sisi hapo tunasikia. Sio na mimi nawaambia tafadhali. Huyu my cousin. Naitwa Kevangu. Tulikuwa na kule Kericho lakini sasa nasomesha shule hapa Australia. Kwa hiyo ni my cousin, first cousin. Thank you. Hapo PC Ranet. Kuliko unitolee mikifa, wewe nipe 800 sasa niko hai ni kule. Alafu 200 nikifa ndio utapenda pale kwa kamati. So na mimi nasema yote ya mambo ya wamshaji hapa sasa, sasa yako hai, hiyo kidogo utapeka sasa kwani? Nataka sasa pesa. Tusimame kwa sababu ya mashaka. Wewe tena pesa tafadhali. Wana kwa nomea na nini? So tunashukuru sana kwa kujitolea kwenu. Na sasa ningeomba pasta, ndio ni pasta. Aje hii ya kumalizia kwa maombi tafadhali, baraka zako mchungaji. Oh, wacha tupe vote of thanks. Tafadhali na bwana Nana kwa kuna kufanya ifasadi. Naitwa Ann Kimani na nimeokoka. Kristo ni Bwana kwa maisha yangu. Mzee Musa kama baba yetu mzazi, kwa sababu wazazi wetu hawayuko. Kwa hivyo nasimama kwa niaba ya familia ya Mshai, tunataka kusema appreciation yetu. Ya kwanza kabisa tunataka kushukuru Mungu sana sana, kwa sababu kama si Mungu hatungekuwa mahali hapa, ndiye ametuleta umbali huu. Ya pili nataka kuwashukuru sana watu wa kanisa la Bethsaida, mmeguza moyo wetu. Na sisi kama familia hatuwezi kujua vile tunaweza kuwafanya, kwa sababu hatuwezi tukaweza kuwalipa ama kuwapatia chochote, lakini katika mioyo yetu tunataka kusema ya kwamba kutoka kwa mioyo yetu mupokee shukrani zetu na baraka ambazo tutakuwa tukiwaombea kila siku. Mungu awabariki na waimarishe. Na pia tunataka kushukuru sana kwa madaktari ambao wamekuwa wakishughulikia mama wale wa hapa Kenya na pia wale wako nje. Tunataka pia kutoa shukrani zetu kwa marafiki zetu wote. Tuko na marafiki wako Nairobi, wako Kericho, wako Nakuru, wako Kenya, na wale wengine wote wako nje, wale ambao wametusupport kwa sababu ya mambo ya mama. Wazazi wetu ambao wamekuwa kusimama pamoja na sisi. Ungeona tu watoto ambao hawana wazazi. Tumekuwa na uncle zetu, aunti zetu ambao wametoka, watoto wote wa hii jamii. Tunataka kusema nyinyi wote Mungu awabariki kwa pamoja, wale wengine wakipata baraka zao, na nyinyi pia wa Mungu awabariki. Uncle umemuona, umeona mama yetu wa Mwea ametoka mbali sana, na tunashukuru Mungu Baba kwa sababu yenu na hata uncle na wale wazazi wetu wengine wenye wameko pamoja na sisi, kama baba na mama ya kina Edi na mama yetu wao wengine wote. Tunasema Mungu awabariki sana. Tukimalizia, kuna watu wengi sana ambao wametusupport na pengine hatujawa mention kwa majina. Hata makanisa yetu ni mengi ambao yametusupport, hata kutoka wale washirika wetu wa Kericho. Kuna wachungaji wengi sana pia wamekuwa kituma sehemu yao ya mali kwa hiyo WhatsApp group yetu na tutumia M-Pesa. Na pengine tujakumention jina yako. Kuna wale ambao walitusaidia kupika. Kuna wale ambao wametusaidia kwa mambo mengi hapa kanisani, hata ushers. Tunataka kusema kila mtu mwenye amefanya hii sehemu ama siku ya leo ikue successful. Tunawaombea Mungu awabariki na waimarishe, hata kama hukusikia jina yako,
tutakuwa tukikumention kwa maombi na tutakuwa tukiambia Mungu akubariki kwa sababu ya vile umetusupport. Kanisa la Bethsaida narudia tena, Mungu awabariki, awaimarishe na hata hii mjengo awasaidie mumalize. Thank you very much. God bless you. Anaitwa Pastor Nancy Wanjiko Karanja na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka upande wa Moro. Hata saa hizi tu nimeingia, nimetoka kule upande wa Moro, upande unaitwa wa Kirengeti, mahali panaitwa Mchorwe. Kumaliza tu ibada tukakuja haraka, na nashukuru Mungu kwa sababu mama wetu tumeona kweli hata nyinyi mnatokea mema, kwa sababu mama yetu ambaye ametulea, mimi binafsi amenilea sana, na mimi sina wazazi, wazazi wangu hawako, amekuwa kinilea, tumesaidiana sana, wamenisimamisha, ndio maana nikasikia siwezi kosa kuwa mahala hapa. Tumelewa pamoja na watoto wetu, na wakati nilipoambiwa ya kwamba ako na hiyo shida ya magonjwa, nikasema ya kwamba hata na mimi amekuwa part kwangu, amenisaidia, amelia na mimi, akasimama na mimi, na kwa hiyo nina jambo la kushukuru Mungu kwa yale Mungu ameweza kutenda. Na hiyo nyingine nitasema nikienda kutubu malizia, kwa sababu nimepewa tu nafasi ya maombi, pea mtu maua yake akiwa hai, maana kama utampelekea blanketi wakati haoni hataweza kukubariki, lakini akijifunika na blanketi kama ni wakati kama huu mzito ambaye mama yetu ana uchungu, na wewe ni rafiki yetu unampenda, unajua ni pati ya kanisa hili, ni pati ya nchi yetu, umempea maua yako na maua yake, na kuambia haukupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Siku yako itafika, ile itakuwa ya jambo zuri zaidi, utapata watu na watakuinua. Na mimi nimesema kama huyo ambaye alikuwa ni master of ceremony, ambaye ametuongoza vizuri, akaongea kuhusu mtu mmoja, aliulizwa ya kwamba mtu nikifa utaniletea nini, ya kwamba nitakupa 1000, akaambiwa ya kwamba nipatie 500 nikule sasa kwa sababu niko na shida, hiyo ingine 500 utaleta tu. Wapendwa na watoto wa Mungu, akasikia hiyo jambo ikiwa mzito sana, maana anaiandaa kwa mazishi. Leo pea mtu akiwa hai, na wacha nikwambie, utakumbukwa mbinguni na utakumbukwa duniani. So Bwana akubariki, Mungu awatumanie kwa kila chochote ambacho mumekitoa. Yule umeona ametoa mingi, mwingine akatoa kidogo, ametoa kwa sababu kile Mungu amemwezesha. Sipatikane kwenu kwa sababu umesimama na mtu wa Mungu, na mimi ninaosema kwa jina la Yesu na kwa mamlaka na mafuta ambaye Mungu ameyatia juu yangu, wote wenu mweke yao dieitia ndio wale tole ya Yesu. Amen. Naondoa hiyo kwa imani, maana Biblia inasema ya kwamba kila chochote tutakachokubaliana au dada mwe ameni mwana ni roho sio, kila chochote mtakao kubaliana na mkikataa hapa hata mbinguni kitakataliwa. Na mimi ninasema kwa makubaliano ya watu zaidi ya watatu ambao wako hapa kusema ya kwamba kundi hili mwe wote waya kutikoraiki wewe India ndani ya wale tole ya Yesu. Amen. Leo nimeongea na watu wa Mungu kanisani, Mungu akaniambia niongeleshe kuhusu rafiki. Na ninashukuru Mungu sana, maana Mungu alinipeleka katika neno ambalo liko katika kitabu cha Yohana, na Yohana mtakatifu. Na ninashukuru Mungu sana, wakati nimeongea lile neno, kuna maneno Mungu alinenea ya kwamba niambie watu wa Mungu, tengeneza urafiki wako na Mungu hata wakati utakapokuwa hapo hatari. Nakwambia hata kama utakapo mikono ya nyumba hiyo kadha hapo waje sonia hiyo kile Lazaro maandiko mara ya hatia ate ona iwe tuetekia tulekana maodo manene kwa kwa hiyo kile Lazaro sio ni sasa tu. Najua watu hawezi kubaliana, watu wanataka mazishi, hatutaki mazishi haraka haraka, sisi tutaishi tukule tushibe wingi wa siku na watoto wetu kama tutakuwa na rafiki mzuri ambaye ni Yesu. Wakati wa mashida zetu tukimuita, hata kama atachelewa siku moja ama siku mbili, ya tatu akija mambo yatatendeka na ufufuo utaonekana na jina la Bwana litatukuzwa. Si Bwana awabariki. Wacheni tu haleluya. Baba, twakushukuru na twaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya siku hii ambayo imepangwa kwa siku nyingi,
Lakini nakushukuru Bwana kwa sababu katika mipango hii Bwana uliijua kutangia mwanzo na hata leo Bwana umepata kutenda mema. Tuna ushuhuda ya kwamba Bwana unatenda kwa sababu umeenda na mama yetu na hata Mungu wa Israeli akaingia kwa dieta akaamuka vizuri. Twakupa sifa Bwana, twakuinua na twalihimidi jina lako. Hawa ndio marafiki wetu Bwana ambao umetuletea hapa. Baba na mama Moshai na familia yetu kwa jumla, haa ndio marafiki ambayo umetupa. Na wengine ambao wamekuwa wakiachilia pesa zao na wengine hawakutujua sana, lakini kwa sababu ya upendo na huruma za Mungu wakaachilia mali. Sema watu hawa ambao wamekaa kwa miketi hizi, waangalie nyuso zao, waangalie macho yao, waangalie miguu yao, waangalie mikono yao. Hiyo wametoa Jehova. Bwana wakakutane na Mungu anayepeana, wakakutane na Mungu anayejibu maombi, wakakutane Mungu wa Israeli na baraka zao. Kushi na Sheba na Misri ishe na ido mwanani na isha uge etende shiari ya hokeku tuikarada ine waku mwanani. Jehova netia Kushi goko, netia Misri ya ido goko, netia Sheba ya ido goko, loero ido alimoro lele goko na indi wale tuwale chisi. Nakuoshi ni wakumwadhani ni wegane todo watu gatiri na dhulia kanina na kamati shiole aliamara le Nairobi na aliamara meru makoleto meru huko makeduta vero oyu mwadhani. Jehova nigeza mwadhani ya ukinya nire kulina adumarei mire mauduma hao nigeza mwadhani ya ukinya nire gaitu wako hoya tole tole agamuole mwadhani ya ushobole matete na zikusho shiole makoleto mafagete na kamati zikusho shiole ishama netie. Jehova shamaniana leke mwadhani mamukire wega wako, leke mamukire ya thimo na yo family no mwadhani daho ya family ya Moshai. Mwana ni umekewe gano marathine. Ona mamiwi to aleidia. Dahoza idha todowe mwehokeku. Netorete kia Jehova. Ate mahoya maya nirama zikereria. Na nirama igua. Na nirama ye. Nosobia liena apere. Nosobia kewo pokenya. Endena mwotobila wake. Ake mwashaka nitori yaku. Na yo nitori yaku mwadhani. Yero mwosho na niroku vio. Dahoya terere mwadhani. Oye. Aliko wadwa ya oote. Tolomo mego jina gari. Na ama mego jina maguru. Ona gini mego jina falishia kura iku. Ya kuhu ya muandani. Oma hao ite ina la sharuke edo. Na hindi wale tuwa ya jinsu. Na uloshi na geteo. Na agalo shiole shimu ushokelela we. Na hindi wale tuwa ya Kristo Jesu. Wa Nazareti. Amen. Amen. Hey, zetu. Najua Mungu ametuonekania. Kingoja kashewa ndiretu kajua kufikia Jumapili. Sipotosha tutarudi tu hapa hapa. Hadi mamamu atoke kule India, sindio? Kwa hivyo sipotosha tutarudi tu hapa hapa kwa hivyo tena. Nina pesa hapa zimepatikana pale chini. Labda usikose na uya kwenda kwenu. Niko nazo hapa. Usipokuja kwangu na sirudisha siyazabio pamoja na hizi saa nimekuwa tukichanga. Lakini kama nizao kuja mione ni kupeta farani. Nina pesa siko kwa mkono huu nimepewa na Asha. Nimepatikana hapo chini. Kwa hivyo sikuwa za mungu kwa kwa mfuko. I have the finger now with me. One thousand makofi kwa dada wetu huyu na yalikuwa Kericho na Bombos. Hawa, huyu ndo mwenye kiti kule kwa karaba. Makofi kwa kwa kumaja, makofi. Thank you very much, na kani wake ndio huyu. David Mutora, kumaja makofi. Kwa, Okay, 300 kwa Hioki na Karani Goge na kumaja makofi. 1100 makofi kwa ke, thank you very much, God bless you. Kasi ma, mefa mwani. Kwa kutu mefa mwani. Wana mwani. Kwa nusupi ni kidogo, ya kima kuwekea. Kama kwa kutu ya nekatamu, kumi, siya sara. Kwa kutu ya baba jika, kwa kutu ya kia. Kwa Thank you.
Aya, hivi ndio tulikuwa tunakosa. Ukiona umetoa miwani. Tunatamani na wazee watamka hapa 6000 makofi. 6600. Free Faith Group. 10,000. Mwanga za mimi. Sababu mpo, tutakuwa kwenye mtu. Wala. So, shika na hizi. Hakuna mwenye akakile mwizi kaza kwa sasa. Kwa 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 kw
hizo ndizo tumepata hapa namna hiyo. Na tunajua na kaenda tukapona na amepona akaenda, si ndio? Eh, ama mzee yeye kwa kwa nani? Alafu naye mshere kule. Anapata mshere kule. Kwa hiyo mzee yeye kule. Na wati. So wana Francis ndio sababu ni mtaani wako. Ni Yesu shukrani kwa wapendwa wa Kristo. Bwana asifiwe. Praise God. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Kwa sababu yeye ndiye anasimamia kuyatenda haya. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya uwezo wake. Tumekuwa tukiomba atuwezeshe. Na kwa sababu hiyo hatuna budi ila kumshukuru. Na pia ninyi tulipoketi chini na hawa elders na pia hawa leaders, na kwa sababu pia kwa kujitolea kwenu, Bwana awabariki sana. Tumeshukuru kama Resa District, tumeona mkono wa Bwana kuwapitia ninyi na mmefanya kazi ya maana sana. So Bwana awabariki sana. Na kama vile ukisoma Zaburi 41 Biblia inasema ya kwamba hutaka kumsaidia asiye na uwezo, Mungu atakukumbuka wakati wako utakapokuwa na shida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ni ameahidi na baye kodi anakutiwa wakati wa shida tu, wakati wote Bwana awabariki sana. Na sasa neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa. So we can live. So we lift him up. So we lift him up. So we lift him up. Everybody help me out. I want you to help me sing. Simple song. You know it. It just says, Lord, I lift your name on high. Oh, yeah. You know it. Sing, Lord, I love to sing your praise. Say, I'm so glad you're in my life. Oh, my, my, my.